Hello guys, welcome and welcome back to my channel. If you're new here, make sure you subscribe and hit that notification bell for more videos. So today with me here, I have people with special needs. I know most of you mkisikia people with special needs mnafikiria about the blind, about the nini. Ukiona tu wheelchair unajua this person is a cripple. But what about the deaf? How do you recognize the deaf in your society? How do you communicate with them? When you find them at work, how do you relate with them? And so those are what we're going to discuss today. And let's get into the video. Humble nickname. I'm interpreter of the deaf. I work with the special needs. I have two my colleagues here, and both of them are deaf. On my left hand, we are going to have Susan. She's going to tell you her real name in sign language and her real name in sign interpretation. Here we have my friend here. He is going to tell you the name. Let us start with Susie. Susie, can you tell us your name? Can you face there? Okay, sign name. Sign name yake tunapata ni hivyo. Thanks. And near me, watch out seme jina yake. Can you introduce your name? Sign name yake Asante. Now me, my sign name Asante. Okay, first of all, sign name your finger spell. For example, my sign name B-O-N-I-C-K, and my sign name, you do like my sign name Bonnie. No, we can be two or three Bonique, but sign name are different. For example, as anipata, tuko watu wengi wanaitwa Bonique. Ukinihita na sign name yangu, mi peke yangu ndo nitakuja, cause I know that is my sign name. Unaweza pata wengine wanaitwa Susan, like my friend here, na sign name yake ni so wote wenye wanaitwa Susan, not that's all their sign name. Interact with the people in the around you. Okay, anaweza kutuambia hapo ku interact with people in around her, it's very wrong, simply because unapata wengine hawaelewi sign language and you must write thing ndio waelewe, na labda ana hiyo time au saa ya kuandikia hao people. So the main thing, wana use the common village, tunasema village sign language, ambayo hata mtoto unaweza kumpointia hiyo kikombe na analeta, yani that known as village sign language. Na kuna any challenges anafaced
What about when you were in school? Did there any challenges or problem you are facing through in school? Yeah. Okay, mtazamaji, kwa kuwa anasema kwamba ana few in a school akona few challenges, lakini sio vile kujo, yani kwa mfano akiwa nyumbani akona more challenges than akiwa shule. Akiwa shule ana join their friends, na huko shule yao is just there who goes to who go there to study. Most of the people are deaf, so wana interact vizuri kuliko jinsi yako nyumbani. Na atakumbuka like challenges zenye amefesi kama kutafuta job, mtu kujexpress kwa watu as a person with an adult, like unaweza keti kuongea naye like umwambie tu like challenges zenye anafesi, maybe kama kujexpress kwa watu, kuongea na maybe kama anatafuta job. Because I believe they don't read. Okay, so we are on you. What challenges do you see when you search for job there outside, and how to communicate with those big boys to give you job? First of all, okay. Anasema anatoka kwa humble family. Ametafuta job. Kutafuta job kwake ni lazima kuwe na mtu wa kumsaidia ili aweze kupewa job. Na ukienda kwa kutafuta kazi bila mtu huwezi pata kazi. Kwa sababu gani? Kuzungumza na mtu huyo anaye kupea kazi ni vigumu, sasa ujue uanzie wapi na umalizie wapi. Na upande wake anaona ni heri kujiajiri kuliko kuenda kutafuta kazi huko nje, labda akuwa nakata mboga huko, hiyo kujiajiri ndio hawe anapata kazi.
carbon is used. Naam. Ulianza hii interest ya second language. Tulikuwa nataka ukiwa mkwa mdogo ama ni ulianza kufanya. Okay. Passion yako ni experience ya kitu ama ni nini kufanya? Hadi ukasema hey mimi acha nini kwa second language. Okay. According to me, mi sign language nilianza kuipenda nikiwa class 3. Simply because nilikuwa minaenda church na kwa bahati mzuri there were deaf wenye walikuja church. Wakawa church pale. So walikuwa nakuja church na wanatoka without adding thing. Yani wao wanakuja tu yani for leisure. So siku moja nikaketi chini nikasema, how can I help those people with the special needs? And hapo ndio nikaanza kuwa join, kukaa karibu yao na kitabu. Mhubiri akihubiri pale, kazi yangu ilikuwa kuandika. Mhubiri akisema neno, kazi yangu ilikuwa kuandika. Unatoka hapo kama kitabu ya 200 pages zimeisha yote kwa siku moja. So nikasema I must look the way other way. That plan A may fail, naweza angalia plan B. So niliwaandikia hapo. Baada ya church tulikuwa tunaenda chini ya mti, wananifundisha finger spelling. Naam. Kitu yenye wamenifundisha, nilikuwa mina catch up. Sikuwa mina lose hope hata kidogo. Nilikuwa naendelea hivyo every Saturday, Sunday tukikutana, anytime nilikuwa na wa visit kwao, wananifunza. So that spirit of interpretation ikaja kwangu. Nikaendelea hivyo. Nilipomaliza form 4, my first course kuchukua ilikuwa special education. Special education ndio niliendelea hivyo mpaka mahali nipo sasa hivi. Special education inatakiwa ulo Inategemea because vile uko your fastness ni vile unamaliza haraka. Yeah. Like na kuna hiyo mimi kama unajua kuna course kama IT, kama nini IT, vitu kama education, unaweza anza certificate, diploma, master, hivyo mpaka special education iko the same. Ama like you can do just maybe kama ni diploma that is the same thing pamoja na special education unaweza kujiendeleza. Sasa it depend on you and whom do you want to be. Special education kwanza tuseme hiyo course ukichukua sio course ngumu sana, bora u understand what yani communication yako to the environment. Chukua hiyo course. Watu wengi sahihi ukiwaulizia unaweza kuspeak na deaf, watakwambia hapana. Reason, hiyo language yao ni ngumu, siwezi understand. Na this is the cheapest language ever. Ukiwa shule, kuna kitabu yenye tulikuwa na tumia ilikuwa inaitwa KSL, Kenya Sign Language, KSL. KSL dictionary ndio inatumiwa all over the world simply because hiyo iko cheaper than. Now, ukienda sign language ya Uganda, Tanzania, Ethiopia, Burundi, kuna vitu moja moja hazielewani na ya Kenya. But ya Kenya we use KSL. KSL. So like kama sasa najua ni mwanaume. Like ukipatana na dem, ukipatana na baby mjana, like unajua si wote tunaishia. Like ukipatana na yeye ukasema ukimwewe, kuna vile tunaweza jekiza ama tunaweza kuwa wewe kama sasa how do you express your feelings kwa kile kimweleze mwongee unaja feelings ni ngumu kwa kile. Okay, in me, mimi naweza zungumza mpaka tucheke, naweza zungumza, tunaweza imba, tunaweza cooperate na wao. Okay, my first time to interpret was Kisumu. In Kisumu, 2016,
2016, all over the day from East Africa, walikuwa Kisumu. Kisumu is where I graduated as an interpreter. Na hapo, girls wengi walikuja deaf, na hapo was my first time to date a deaf person. Na Ruth, Have you ever met someone whom you love in your life, and how was the same day for the host he speaking? Wait, how did you, did he tell you that he loves you? How? Continue. So it means that you have a friend who communicate with you to join that youth through love. It means that you agree. So he was speaking the village sign language. Yeah. Village. Papa. Yeah. Okay. Kwa kweli anasema true love can move up the mountain. Hata ingawa mtu anasungumza na wewe uko deaf, love can cause umwelewane na somebody whom you love. It's just like that. Okay, it's to you. You are beautiful, okay? So, as you are beautiful, have you ever seen how did you interact with boys? They are around. Okay, let me finish first. Has any boy has come to you that he needs you in love, to be his love? How can you, deaf or speaking? Yeah. Okay, anasema wengi wamesahau mjaribu na sorry
Okay. I mean it, wengi wamesa kumujaribu. Na vile asungumzi, inakaa sasa vigumu sana boys kuenda kwao. Asipokuwa na msaidisi mwenye anaweza kumsaidia, mwenye amejua through. Most of the time anasema mamake ndiye anamsaidia. Kama kijana amekuja kwao, anaambia mamake, na mamake anakanya au vijana, yani wa interrupt to be just a friend, lakini sio. Like na sisi akienda kwao. Unajua kuna samnache senyo na kwamba so tunama arrogant aneza ita patient unajua hosu na andamu na kia patient namba fulani ama jina like wow like maybe unajua kuna circumstances wa sinaka maybe aneza jipeleka hosu kitu kai kitu kama kwa kishu wa mbata. Okay, to both of you. Have you ever feel sick and go there in the hospital alone? Have you feel sick and go there in the hospital alone? Okay, say yes or no. Have you ever go to the hospital alone? You go with somebody. Mother. You did not go alone. Okay. What about you? Mother. Okay. Wanasema kwenda kwa daktari ama hospitali ni lazima waende na mom ama mtu mwenye anaweza kuwasaidia. Kwa sababu kwa hospitali watu wamejaa. Now kwa hospitali watu wamejaa. Daktari ama huyo nurse mwenye umesema hawezi jua kitu wenye anasema. Kwa mfano ulisho una feel maumivu wapi, daktari haiza akajua mahali una feel maumivu. Lazima uende na mtu mwenye anaku understand au mwenye mwishi naye for long time. And what do you think? Like the government should like gaba ama hospitali kuna like some one or two languages of status for assistance. Okay. Because najua pia mzazi anaenda, maybe unajua mzazi pia maybe kuna wazazi wale wenye wajasomea nini tena language. Na maybe unajua kama ukiwa na malaria na pneumonia, ni zao zinaenda kufanana. Maybe unasikia na mwanashitoa, alafu sasa ndio yana test step. Una kitu kenye na trace kubadisha. So do you think the government should do something about that? Like to keep people, like to abolish away. Okay, sahi in Kenya, in my thinking capacity, sahi in Kenya we have three common languages: Kiswahili, English, and sign language. So even kwa shule, sahisi, kwa shule zingine, chache. Wameanza kusoma about sign language. Naam? Na pia I think tukiendelea na hiyo process everywhere, hata ukienda kwa stage makanga unaweza kupata ni deaf. Yeah. Because enye hadi niko na situation nishaipata tukiwa na zuo, like nilikuwa na kwa bike, alikuwa na kuja in a very high but aku get like alikuwa na hood for like ana hood kabisa. But sisi unajua ku get to understand asking. So like alikuwa na dinisha ati bado alikuwa anaendelea tu ku dance kwa barabara. And I was far away. So people wakaanza ku scream that when he came and apologize akasema kwa mtu. Na get ya zinakuwa mpikia. So like the news that there are people out there in the society. Depends the society. My main aim, wajue kuna watu wenye wafanani, atuyuko in one condition in the society. We live with different people. Unapata mwenye asikii, upata sio blind wote wanafunga macho. Hata unaweza pata mtu anakuangalia hivi na yeye ni blind. Yeah? So people in the society, ningependa kuambia tu wa interact with people. Kama wewe ni mtu
usiforce mtu na labda mtu akuelewi. Now. Nakisa wenyewe wanajuana ngazi. Dev wanajuana. Yes. Kwa mfano, I hope to limit our will tukiwa na wewe. Yes. Naam. Kitu yenye Dev wanajuana, labda kuna mvutano wa damu baina yao. Kuna mvutano ya damu baina yao. Inaonyesha huyu ni Dev. Hata Dev ukimwangalia tu uso hivi, uso inaonyesha huyu ni Dev. Can you look the uso ya Asus na u look ya huyu? But kama mwenye amestudy Dev special needs, unaweza notice huyu ni Dev. Yeah. They can dance. Check it. So, have you ever seen? Sing in sign language. Yeah? No. Why? Singing. Yes. But one day I will teach you how to sing. One day. What about dancing?